Urekebishe hiyo hotuba, uweke mambo ya ukweli. Hakuna haja ya kuhangaisha viongozi, ma-MCA wanashikwa, MPs wanashikwa, nani nashikwa. Sasa utatawala namna gani kupitia polisi? Polisi hawezi saidia mtu kutawala. Utaongelesha Wakenya vizuri, ujue ni kwa nini wamekasirika, urekebishe. Ukirekebisha basi utakuwa na amani. Lakini kushika watu na kufungia, hiyo hapana solution. Sasa tuliona huko jana Nyandarua watu wamejaa kwa barabara, nasema usike MCA ni sisi. Tumejilete, fungia sisi. So hiyo maneno ya uongozi wa lazima na wakifua hawezi fanya kazi katika Jamhuri la Kenya. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu ya Kalawa. Hapa ndio kwa Joseph Munyao. Huyo mzee unajua alikuwa rafiki sana ya Mwai Kibaki. Si mnajua? Hii maneno ya kutukana wa Kenya na kuwakemea na kugombanisha hawa hakuna haja. Kama ni chajo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima si ng'ombe ni yake. Ongelesha yeye pole pole, hii chanjo inaweza saidia na njia hii na hii na hii. Unataka ama utaki? Aseme anataka ama hataki. Hakuna haja ya kutukana wafugaji. Hakuna haja ya kutukana watu ya Kenya. Hakuna haja ya makasiriko na hasira mingi. Ongelesha Wakenya tu pole pole kwa heshima, kwa sababu kiongozi ni mtu ya kuajiriwa kazi na Wakenya. Kuna haja ya kuwabanisha Wakenya na fujo mingi. Umeona hata wabunge huko natukana kiongozi kama Kalonzo Musyoka. Mbunge tu anasimama na kumtukana, kumkosea heshima. Na ni kiongozi ambaye yako na wafuasi wengi, ni kiongozi ambaye ni shupavu, ameongoza miaka mingi kwa Kenya, unamkosea heshima. Kiburi imejaa kwa kichwa. Mumefura kichwa kwa kuiba mali ya Wakenya. Si wamefura kichwa? Wamefura kichwa. Sasa hao walikuwa wanapanga Christmas. Wananunua mbuzi ya kwenda Christmas. Nyinyi kuna Christmas mmepanga. Sasa iko haja gani ya kwenda kutukana watu, kukosea watu heshima, kuwagobanisha, kuwapigia kelele? Tuheshimu wa Kenya, kwa sababu hata kama hawana mali, hata kama wako na shida, heshima tu ni ya maana. Hata watu maskini wako na heshima yao. Hata kama mtu ni maskini, si umheshimu tu na umaskini wake. Hiyo tu ndio tunaomba. Ingine tumeona saa ile watu napanga kwenda Christmas. Watu ya serikali waende wafurahie Christmas. Wamenunua mambuzi na nini, wamebomolea maskini manyumba, watakaa nje wakati ya Christmas. Hii maneno ya kubomolea maskini manyumba yao. Tumeona pale Nairobi akina mama wanalia, hawana pahali ya kukaa wakati ya Christmas. Na hii ni mambo tulikuwa tumesema kwa serikali yetu, mambo ya kubomolea watu hatutafanya. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, tukue na huruma kwa watu maskini, kwa Wakenya wa kawaida. Tusiwahangaishe, tusisumbue hawa, tuwapatie pia nafasi waishi kama Wakenya, kwa sababu ni muhimu sana. Kwa hivyo mimi ningetaka niseme watu ya Makueni nimeshukuru sana. Sana sana. Na mtaanza kuona sisi huku tukija kutembea. Mnataka tukuje? Sisi tunataka tutengeneze uhusiano ya kisiasa ya miaka na miaka. Na this coming election ndio tutasil urafiki wetu kwa debe. Najua urafiki inakuja pale kwa debe. Nyinyi mlikuwa mnaweka debe yenu, sisi tunaweka yetu. Sasa tunataka tuweke debe moja. Tutaweka debe moja. Na tutakubaliana, hakuna shida. Tutakaa viongozi, tuone vile tutapanga vizuri, tukae, tukuje tumwambie nyinyi mpango ni huu. Nyinyi sasa mfanye yenu. Bora tutafute serikali ya kulinda uchumi na ya kuheshimu wa Kenya. Na sio ya utawala ya lazima na kutumia DCI kufanya siasa. Mtu akisema kitu huko kwetu siku ya Jamhuri Day watu walikataa kusikiza hotuba. Sasa viongozi wanashikwa. Ati watu hawakusikiza hotuba ya rais. Sasa raia anasema simshike sisi. Si hao ndio walikataa kusikiza. Sasa utashika kila mtu. Vile mimi naona hii Kenya ikienda, itabidi hii maseli panuliwe. Sababu kila mtu amekuwa kichwa ngumu. Watu wamechoka, watu wamerevuka. Sasa ukiwa kazi yako ni kushika watu, utashika mpaka nani?
Hii watu watakaa jela gani? Na jela zimejaa tayari. Si usungumzie watu ujue ni kwa nini wanakaa kwa nini wanakataa kusikiza hotuba.